Kwa majina ni Okumu Wilfred. Mimi ni mhudumu wa bodaboda katika hii eneo la Kisii. Naona mambo na maandamano ya kesho. Naona ni kama iko jonjo. Na tunaomba Wakenya wote wakuje kwa mabarabara. Tupelekane mbele. Kitu ingine naweza elezea, wabunge wetu wameenda ni kama wamenunuliwa. Wamewekwa pamoja na huyu Ruto. Wamehongwa. Atuoni kitu yenye wanatusaidia. Tuomba sasa wabunge wakae kando. Sisi tujipeleke kama Ruto tatuwa tuwe. Maskali ambao wanafanya katika harakati ya kulinda wananchi watukufu wa Kenya. Mbona mwatumika kutupiga marisasi, fitoa majozi, harakati ya kutupiga vivimbo kila mahali. Tuomba maskali nanyi pia mkusanyike na sisi katika harakati ya kesho ya maandamano. Tuandamane pamoja ndio angalau huyo Sakaya apate kushuka kutoka kwa mti ambaye amekaa na kichwa ngumu sana. Kitu ya mwisho, gharama ya maisha katika eneo hili ni kama imetushinda, na ni kama chanzo ni Rais William Ruto. Katika hali ya maskari wenye wanatumika katika eneo hili, maskari ni kama maandamano yenye lipita walitumika nguvu sana kutunyunyizia maji, vitu wa majozi, marisasi. Hata jana ni kama tumezika watu wawili wenye walipigwa marisasi. Naomba katika maandamano yatafanyika kesho, watu wote wajimwage katika mabarabara zetu, tufanye maandamano kwa njia iliyo mzuri, ndio alafu huyu jamaa mwenye amekatalia roho ngumu aone kama hii Kenya sio ya mamake ama Kenya sio yake.